Nimetiskafa, si ndio? Eh. Na si kitambi tu. Mimi ndio papa yako. Kaambia mimi ndio papa yake. Mako au ni penti. Tumekaa miaka ngapi na wewe? Na mimi sijaika kukwazia hata kidogo. I love you. Pep. Don't talk. Mako kama I love. Don't laugh me. Wewe nyenyekea kwa sababu unajua kile kitu yenye mama yako anatafuta. Okay. Kon. Kon. Sasa na wewe utajua ujui kwa kukumbuka gani.